Baraza la Kiuchumi, Utamaduni na Jamii la Umoja wa Afrika ECOSOC na Muungano wa Majadiliano wa Afrika CODA wataungana na washirika wao katika kongamano lao la mwaka la raia litakalofanyika jijini Nairobi nchini Kenya kuanzia tarehe 10 hadi 11 Julai 2023. Kongamano hili litaangazia umuhimu wa demokrasia na utawala wa kidijitali kama kipengele muhimu katika kuboresha mazingira ya kisiasa barani Afrika. Kukua kwa dijitali kunatoa fursa mpya za ushiriki wa wananchi, kuongezeka kwa uwazi na uwajibikaji. Moja ya mada zitakazojadiliwa ni athari za mtiririko haramu wa fedha na utawala barani Afrika. Mjadala huo utajikita katika kubainisha mali ikiwa ni pamoja na rasilimali fedha ambazo zimekuwa zikipotea kwa njia haramu na jitihada za kuzirejesha, ambapo jitihada hizo zitazingatia kuwepo kwa uelewa mpana wa kihistoria, kisiasa, kiuchumi na kijamii kuhusu athari za mtiririko haramu wa fedha na utawala kwa jumuiya za Kiafrika. Washiriki watabaini fursa za kuimarisha mapambano dhidi ya mtiririko haramu wa fedha kwa kutumia zana na nafasi za kidijitali.